Anko. Sama. Kono nafagia? Mm. Asikuwa ni maono ndo tumeano. Tumeano tuko na kamshipi hapa ndo tumeuma avocado yangu. Mbona mko na hasara hivi watu wa Nairobi? Hebu sikukuu ije mrudi. Mbona unaumazikiwa mbichi wewe avocado zangu? Na kwa avocado hapa napata umeuma. Nini mekulata? Omwana shuni onesema licho iko. Licho? Toka diet 20, sasa hii ni 26. Ujaijua malicho iko? Shai. Ujaikunia? Shai. Ama ni wale watu wa poti? Ndio umekunia sufuria na tujui. Huko ni siku lana shiba. Ati? Si shibangi huko wenyewe ndio maana zinaanza kwa yako. Ayeleo ipo sio. Utembea hivi kwa shamba? Eh. Muona ka nyumba iko ya fence hivi? Eh. Umeingia ndani uko na miti hivi? Eh. Iko na curtain ya gunia? Eh. Yondo cho. Hata yeah! Nairobi mko na umama sana. Mani venye mmekubali Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yenu. Chai. You kidding me? Anko. Brother. Sijona tissue. Sijona tissue? Unaona hiyo fence? Look at the matawi soft hapo. Mkona utoto. Mani venye mnasikizanga with kid. Chai. Jesus. Na ujinga sana.